Upo nao naangaika. Ulali dada. Tayari ushaamka unapanga panga viazi hapa. Nao naomba kwa Mungu aje kusaidie. Siku moja uje ufanikiwe. Hizo ni ndoto. Umefeli. Hata siku moja huji kufanikiwa. Yaani utakufa maskini. Utakufa maskini, yaani utakufa kama kute. Sio kute namjua. Yaani utakufa kama mbwa. Na katika mazishi yako utazikwa sana watu watatu au wawili. Hakuna tena cha kufanya. Upo upo tu. Umaskini umekujia kuanzia chini mpaka juu. Ona mwanzo jinsi nilivyo. Kwanza napendeza. Na gari. Upo. Na nyumba. Upo. Tena usiniangalie usoni. Toka hapa. Bye. Kufanikiwa. Yaani wewe utakufa maskini.